mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu bali walinde na yule muovu. Hebu sikizeni, let me ask you. Kile unafanya uko na Mungu ama uko na watu? Biblia inasema usiwaotoe mahali pale walipo. Kuna mtu ameshatoka mahali pale alipelekwa na Mungu. Kuna mtu alitolewa na watu. Juma Biblia inasema usiwatoe. Kuna mtu wako hapa pale huko. Mungu anakutafuta na Google Map ya kiroho, si ya pale yako. Kile unafanya, huduma ile unafanya si yako, si calling yako. God amekuguarantee protection. God ameguarantee hata kama vita iko aje, the last prayer of Jesus ilikuwa I will protect you. Hata nguri gani ikuje, I will protect you. Hata watu waamue kukutoa, I will protect you. Hata watu wakutusi, hata watu wakwambia huna Mungu, God, the word of the voice of God, the voice of God inasema I will protect you. Hata kama usurvive bila pesa, the promise of God with you, I will protect you. Hello, uko peke yako, maisha ni yako na destiny, au bila Mungu kwako, I will protect you from that house. Hebu angalia, umeshikwa na dhambi, makosa inaongea. Already watu wamejua the weak point yako. Watu wamejua udhaifu wako. Lakini God anasema 1 John 2, watoto wangu wadogo, hata mkitenda dhambi, nitawaokoa. Hebu angalia, biashara yako imeisha, hali zako zimeisha. The promise of God anasema I will protect you. Na ndio uone uko protected. Umesurvive miaka bila pesa. Let me tell you, umesurvive hiyo miaka na magonjwa na haujakufa, wengine wamekuja wamekufa. Imagine, umesurvive single life. You and your mind planning. So, remember, you have a protection. Do you have any trap? Na hapa ndio tunapata ya kwamba, Yesu akasema ya kwamba usiwatoe hapa. Kuna mtu wako hapa, Bwana atamulinda na atamuokoa. In the book of Acts 10:34 and Acts 10:44. Kuna laini hizi mbili nataka tusome. Petero akafumbua kinywa chake, akasema, hakika, natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. 35, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki, hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akilihubiri habari njema ya amani Yesu Kristu, ndiye Bwana wa wote. Tutaruka twende 44. 44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia neno, lile neno. Naye wale waliotahiriwa, walioamini, wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Hebu angalia, hawa watu hawakutolewa in the fate of problem. Lakini Biblia inasema walipokuwa wakiongea mambo ya imani, Roho Mtakatifu akawakujia. Alipowakujia wakapewa. Hebu imagine vile uko hapo, badala utolewa Petro alikia akiongea akasema ya kwamba, na kwa mtu wote amemwamini Mungu haja hii haibishwa, Roho akakuja wa kufanya hiyo maneno ikuwe kweli. Na Biblia inasema hapo hapo wakamwagiwa na Roho wa Mungu, Roho wa ushindi, Roho wa kufanikiwa, Roho wa kushinda. Unajua Roho Mtakatifu anakujaga kwa njia, okay? Roho wa kufanikiwa, Roho wa kushinda, Roho wa ujasiri, oh, Roho wa kufaulu, Roho wa matendo mema. Hawa watu walikuwa failure, Roho Mtakatifu akashuka. Hebu tuonyeshe faida ya Yesu Kristo na nguvu zile anabeba. The same person ako hapa ako na aibu, is the same person watu watamshuhudia akiwa na mazuri. Roho Mtakatifu akikubali kuja kwako, wewe umehaibika sana, Roho akuje ata glorify himself in you. Hebu angalia, wewe tu jobless, wewe ambaye ndio unatumiago kamagera, wewe ambaye ndio the last option ya watu, wewe ndio unasafagilia watu nyumba, wewe ndio utatumika, Roho wa Mungu akishuka ata confirm that he can protect from all the messes. Look at you. Hebu wewe ambaye sasa hivi umejiadika in the list of the shame, wewe uko kwa mtego wa madeni, wewe uko kwa mtego wa dhambi, wewe uko kwa mtego wa kuchukiwa, wewe uko kwa mtego. Hebu angalia, umeingia kanisani, already umetegwa na umeshikwa. Juu mtego hunaza mtu, na ukikunasa kitabu ukuachilie. Kuna mtu ako kwa mtego wa magonjo hapa saa hizi. Hebu angalia, kuna mtu ametegwa na mtego wa madeni. Kuna mtu ametegwa na mtego wa aibu. Kuna mtu ametegwa na mtego wa undermining. Kuna mtu ametegwa hapa na roho ya chuki. Wewe hata uende wapi,
Umesha naswa juu kazi ya mtego ni kukunaza na kukuweka mahali pale. Lakini Biblia inasema, oh, usiwatoe hapo, ama? Bali walide. So, sometimes God, waesategwa wewe mwenyewe pale. Na Mungu akuje akunazue. Na waliojua umenaswa na madeni. Wewe umenaswa na aibu. Bwana akuje akunazue. Then I glorify himself in you. Hebu angalia. The same person. The same person. Abaye leo ameingia ibada akiwa mgonjwa. Utoke na uende ukapike na ukafue guo. What God do? Anakubarikia kama mahali pale ulipo. Ili kuwe na testimony. God is fighting for the testimony. God is fighting for the testimony. You know, the only thing can stop devil is testimony. It's not miracle. Let me tell you, God is seeking testimony in you. Ni nini kinayesafanya shetani yaogope? Testimony only. Testimony is a significant that inaonyesha unatembea na Mungu. Na Mungu wako pande yako. Na ndipo unaona watu wengi ma ushuhunda. I'm not talking about show off. Ushuhunda ni mtu, it is a tested memory. Tested memory. Everybody ana memory yako. Huyu tulimuona akituomba. Tulimuona akipilisika. Tulimuona akiwa mgonjwa. Tulimuona. That is a tested memory. Haya, na sasa saa hizi, ni yule fulani. Gai Mungu wake ameteda. Huyu tulimuona. Huyu tulimuona. Uli tumulimuona. Baadaye. Haya, ni huyu. Iyo ni tested memory. May God give you a testimony. Kuna mtu wako hapa ameshikwa kwa mtego. Kuna mtu wako hapa. Na Biblia inasema usiwatoe kwa ule. Usiwatoe duniani bali walide. Kuna mtu leo atalidwa na akilidwa nguvu za Mungu zitaonekana kwako. So siku ya leo Paulo Petro anasema hivi. Atayakwaba na nyinyi mko hapa. Bwana Roho akaja, akaanza kuwa transform. Akaanza kubadilisha mitego. Akaanza kubadilisha. Na ndipo Biblia inasema Yakoba walipokuwa wakiongea juu ya shida zao, Roho Mtakatifu akashuka, akawafungua wagonjwa wakapona, akawafungua walio na shida wakafukobolewa, akawafungulia walikuwa na oporesa wakapata raha. Roho Mtakatifu ashuke ndani yenu, abadilishe mitego mlio naye, aondoe kilio mlio nacho, awaondolee mateso mlio naye. Hatabadilisha majina yenu, lakini atabadilisha hali zenu. Hatabadilisha majina yenu, lakini atabadilisha shida zako. Atabadilisha watoto wako. Atabadilisha nyumba yako. Atabadilisha mwili wako. Na kutoka hapo, utaona mtu mwingine ametoka. Na ndipo Biblia inasema in the book of 1 Samuel 19. Inasema hivi, Daudi. Hebu tuangalie, Daudi alijaribu hata kuoa bibi ya binti ya Saulo. Aone kama atatabulikana ameoa kwa royo. Hebu sikilizeni sasa. Daudi, Biblia inasema ya kwamba, aling'ang'ana kuua Goliathu ili aoe binti ya mfalme. Juu Biblia inasema, he trained very hard. Biblia inasema, aliuliza hivi mara ya kwanza. Mutu akiua Goliatho atapeo nini? Mutu akiua Goliatho atapeo nini? Uli alikuwa karibu akasema atapeo binti yake na ushuru atakatwa. Na atakuwa mmoja wa wafalme. Wa, let me tell you. David trained very hard. Ha trained awe mfalme. Ana train aoe kwa royal family. There is some things that we are doing just only to run away from the reality. Hata kuna watu wanaomba, hawaombi ili wabarikiwe, ili watoe majina yao waitwe matajiri. Daudi ametrain very hard. Ana train very hard. Juu ameuliza, uli ataua mfalme, uli ataua Goliatho, gift gani atapewa? Bible inasema Daudi alitamani sana. King David yalitamani asiitwe in the book of 27 Psalms inasema baba yangu na mama yangu walinichukia bali Bwana. Tunaona huyu kijana akona roho ya denial. Huyu mtoto akona denial. How many people wakona denial? They are working. Ndipo unaona vijana wanatajirika. Wanaenda wanaenda na magari kubwa, wananunua manyumba, wanatoroka kwao, wanakosa parental blessing. Wakikosa wanaisha.
Unaona mtu amehama ameenda ngambo, hataki kuitanishwa na watu wao. So why? He is fighting the ego because of denial. Bwana Yesu apewe sifa. So Bible inasema Psalm 27, baba yangu na mama yangu walinichukia. So wakati alijua yeye ni warrior, wakati alijua yeye ni fighter, alienda mpaka mahali Goliath wako. Na akauliza watu, na mtu akiua Goliath atapewa nini? Akawaambia utapewa binti. Wakati alisikia aisatolewa kwao, asiitanishago na mama yake alimdeny na ndugu zake, ali fight for the death, fight for the death. How many people are you hapa? They are not fighting for their service, they are fighting for the death, learning from the reality. Leo jipende, hautatolewa kwa situation, lakini utakobolewa kwa mitego. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 26. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii? Turudi mstari wa 25 aya B. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Bible inaongea hivi. Kuna watu wana fight for the jackpot. Inaitwa jackpot. They are not fighting for their life. They are targeting jackpot. Waone wamepata mavitu. Daudi anapigania jackpot. Yeye anataka kusikia. Na hakuna kitu baya kama fighting for the jackpot. Yeye aliposikia hivyo alisema fight for the death. Bali mama yangu na baba yangu walinidharau na nitaoa binti ya mfalme. Afadhali nikufe. Jua already nilikufa kitambo. Ngoja nipate pesa, nitahama huko watanitafuta na nicheji namba. Huyu bibi ameisha kinidharau hivyo. Ngoja nitajirike, nitawanunulia mahali na niwawekee. Daudi alienda, akapigana. Huwa ni kweli akashida. Na aliposhida akaletea kamrebo. So Daudi hata kama amekuwa wa royal family, baba yake ameanza kumuida. Hebu angalieni sasa. Ameingia mtego mwingine. Akaanza kuidwa. Akawidwa. 19 alipoidwa akakosa kuidika, alikuja baba ya Milka, alikuja akamwambia, hatukuwa tunataka uoleo na huu kijana, kile tunakuomba ni hii, huu kijana tutakuja usiku na akiwa amelala wewe uondoke, tutamshikia hapo. Milka akamtandikia kitanda, lakini Bible inasema Mungu ndiye anafanyaga tuponyoke katika kila mitego. Watu wa Mungu, si nguvu yako. Mungu ndiye atakusaidia mwaka huu uponyoke na miponyoko. Uponyoke kwa mitego yote umewekewa na watu na mashetani. Hallelujah. Amen. Milka ameponyoka ya kwao. Ameponyoka hii ingine. Lakini Bible inasema binti ya Saulo ambaye alikuwa mke wa Daudi akaambiwa na baba yake, wewe sasa tunataka tuue huyu usiku. Tumejaribu kumtafuta, tumeshindwa. Tushikie yeye. Utushikie. There is a closest people, closest friend, closest relationship. Itakushika, ikuagamize. Watu wamejaribu kutafuta siri zako, wamejaribu kufanya nini, lakini kama Bwana ameahidi, atakuprotect, hawatakufanya kitu. Neno la the driving scripture inasema hautawatoa pale, lakini Mungu atawalinda. Leo ninaomba Bwana akulinde. Biblia inasema wakiwa wamelala hivi, Mikali anaitwa Mikali, akiwa hapo akatadika kichwa ya mbuzi, akatafuta dori akaitadika, alafu akamwambia, baba yangu ameniambia utanikuta ukiwa umelala, kuja nikurushie kwa dirisha alafu nitadike hapa. Akarushia Daudi, pa, akaenda. Naye huyu Mika, akatadika dori inatoshana na mtu. Na akaweka kichwa ya ng'ombe ya buzi. Alipoweka akatadika vizuri. Na ikaonekana ni mtu amelala. Daudi already ameenda, askari wakaja washike Daudi na wamamue. Wakaingia kavugwa mpaka mlango, wakaona kweli amelala. Kwenda kumshuka, wakapata ni dori iko hapo. Na Saulo alikuwa hapo. Akasomea bintie.
Kamuambia wewe, umenifanya hivi baya aje. Umefanya adui yangu aniponyoke. Leo mistari ile ya 18 inasema aje. Mstari wa 17 kitabu cha Samueli wa kwanza, lango wa 19, mstari wa 17. Sauli akamwambia Mikaeli, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende hata ameniponyoka? God bless you. Abia jirani yako, utaponyoka mitego yote wewe. Hallelujah. Wakati amewekewa mtego na ukamshika. Bible inasema Mungu anayefanyaga tuponyoke mitego yote ako uhai. Na alituahidi hata kama hata tutoa duniani atafanya tuponyokage. Pokeeni neema ya kuponyoka. Muponyoke kwa magonjwa, muponyoke kwa adui. Bible inasema hata kama the trap was set, God make sure that Daudi ameponyoka. Kuna miponyoko, umejulikana weakness yako, umejulikana udhaifu wako, umejulikana ujiga wako, umejulikana magonjwa yako, umejulikana vile unaongea. Lakini kuna God of protection who is going to protect us. Na tutaponyoka. Tutaponyoka kwa magonjwa. Tutaponyoka kwa adui. Tutaponyoka kwa madeni. Tutaponyoka kwa setup. Pokeeni neema aliyo hapa Bwana. Mapepo na wanadamu watapigana wakiulizana, kwa nini umefanya aponyoke? Sema ninaponyoka kwa kila mtego umewekwa mbele yangu. Watoto wangu wataponyoka. Biashara yangu itaponyoka. Njia zangu zitaponyoka katika jina la Yesu. Hallelujah. Bible inasema the trap was set, but God akafanya aponyoke. Hallelujah. Kuna mtu wako hapa hajui vile atafanya hii siku 10. Hajui vile atafanya watoto wakirudi shule. Hajui vile atafanya na madeni. Hajui vile atafanya na magonjwa. Hajui vile atafanya kwa mambo iliyo mbele yako. Lakini Mungu wa Daudi atafanya uponyoke kwa kila mtego. Kila mtego umewekwa mbele yako, Bwana atafanya uponyoke. Kila aibu iliyo mbele yako, sema watalia. Watahangaika. Juu mitego yao tutaponyoka. Underline that word. Saulo akasema, what have you done for me? Kuna mtu ataulizana, mumenifanya aje? Kuna pepo sitaulizana, simepewa kazi. Hata hapa leo saa hizi, kuna pepo simepewa assignment, sitakuangamiza. Lakini mnaponyoka. Pokeeni neema in Jesus name. Rudia hapo mstari ndio niombe watu. Mstari wa 17. Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende hata ameniponyoka? Amen. Nani yako tayari kuponyoka? Kuna ngori unaponyoka leo. There is people who are going to escape. Kila mtego uta escape. Bible inasema umeni. Na ujue huyu ni nani na nani? Mtoto na ma? Na baba yake. Wamepagia mtu. Sijui hawa watu wameelewana aje. Lakini Mungu atafanya utoke kwa mtego. Hii ni neno lako Bwana. I know you're going to help us to escape. Each and every trap of evil and the devil. Hata watu walio hapa nyumbani. Naomba Bwana wataponyoka. Kuna watu walio hapa Bwana wanashindwa wataponyokaje na madeni, wataponyokaje kwa magonjwa. Kama vile ulisaidia Daudi, kila mtego wa maisha Bwana utasaidia kila mtu aponyoke katika jina la Yesu Kristo. Toba na kuamini. Pokeeni neema mlio nyumbani, Bwana afanye uponyoke. Pokea kibali Jesus name.